Huyo ni Rushmore na sistake. Anaitwa Dion. Saizi, umeingia kwa mtaa moja ngori. Inaitwa MBWEGZE. Ini ile mtaa yenye mavijana wadogo ndio wanairun. Akina Yusufu. Na vijana wako na magodfather. Watu utamani sana jioni isifike. Kuna Njau-sling. Kuna Kay Saba na beste yake. Ya jielewangi. Kay Saba anakuanga mtu mmoja ametulia hapo mtaani. Lakini vako zake ni za mbugi genje. Kuna Rushmore na Generali. Hao ni vijana wazuri lakini hapo mbele tutajua. Alafu tuko na huyu Gwash anajiita Palma. Huyu kitu anaogopa ni njaa pekee. Hapa ni MBWEGZE. Eh buda hiyo imewaka leo. Atijua wewe. Na watu wengine bado wananona tu. Mimi sina pia nitakuwa kama ice pop. Madai kuuza ice pop? Ndio. Sasa utaomoka lini? Ice pop uze moja moja hadi lini ujenge gorofa? Sijawe. Unaona hiyo venye imewaka nikiwa kama ice wewe na nikinde kinde. Wewe uko serious. Kwa biashara za kutajirisha ni mangua ya mauze makitu. Wesa hindi unafika? Kwa nafanya omwa. Unafanya omwa. Kuna mwaka utasoma muto kwa kutuchoma. Sawa? Mia dina daini ya techuwa wala. Nifungu hoteli wala. Ya techuwa nifungu hoteli. Kwa adai kutupikia ngawita pizza mwa adai aje wala. Mia dina daini ya techuwa ni kwa nauzi ya manguai. Manguai. Hoteli ya manguai. Unajua hoteli? Na, yo ni njaro ya kuficha. Wamadha wakikula wazae, na nyi mnakamia mangua ya maje. Huku ya wazwa kwa kukulu. Mamaki ya kwa natu mangua ibaridi, huku jana tuangi sawa. Wena thani hiyo kitu likuwa fukini ya? Wabi, miniko, miniko fiti, ni akili mtu wangu, akili mtu wangu. He buda. He. Na kakademo alaji. Betu ni katoi, kakigo mina kateko. Una ngoja kagro? Na ngoja kagro na kunye wana kula na chumvi, una ngoja kaive? Cheki. Eh, una wanatuni ndugu nataka kula divai na kadhate industry mchezo utakuwa bibi mse. Utafilo. Wewe bado uko hapa ni? Sasa nini hapa? Nipe kwanza na uende. Hiyo biashara toka hapa. Moka na zima. Ukoje huko jana to moka sasa. Huko jana to. Wacha kama biashara kwa mdogo. Mimi sema ngaje. Wewe unafungulia biashara alafu unamtafutia soko. Sasa huko jana sasa yako na soko. Niambie kishika watu gani kwa siku. Mangwai. Unamwita hao wanakam na mabesi. Ah wewe, wewe ndio utatafuta bwana. Na dai mmoja wao na mwingine ako impressive. Kuna pressure, vijana ni mateja, wapi serikali. Kumbuka box pressure, alifuma sana Kenya na lidedi bila Generali Rada. Ah, Rada. Wewe kapa na muri wako anafii. Gani? Anapigwa mob. Gani hapa? Palma. Ai wewe acha. Eh, mimi nimewaacha. Ai. Yaani, anaona defu niambia Palma anapigwa mob. Palma anapigwa mob. Wale tu ndio tuacha petu. Very fast, very fast.
come kwa nini hapa? Acheni hizo. Eh, nikatunda wapata hapa. Unataka kusema nini? Kumbe kwa masa. Kwanza wewe na huyu. Sawati kuniko na chupa. Bana, refu mpaka mwisho. Hapo sasa, kwanza mimi napenda kwenu, kwenye uko sangi chakula. Tena wewe unapenda kukula nununi. Wewe Rushmore usinianze. Unajua kwanza mimi naweza kuibisha mbele ya msichana. Wewe uko na ujinga. Ah, wewe uko na ujinga. Tunaenda mat wetu. Ah, lakini tulikuwa tunadai kwanza kupita hivi kwa kina Palma. Eh, kwanza rada chafu umetendeka wala. Kwa kina Palma kuna nini? Palma anapigwa moo. Haya na. Oya. Na bado mmesimama. Imaisha ina huruma. Superstar Records. Saba. Young Joe on the beat. Ni machapa ndio kavela kame waka na kidobo makarao. Zimeshika vile landi ya mebisha na msupa kukwa hao. Hadi ndo usi. Nini? Hadi mnani. Bro wako. Bro wako. Bro mob. Palma. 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 Mob. Uku. Bro wako nakuwa mob. Ndengu wa ndi mokoro wako. Mbe amat mada hivyo. Mbe amat mada hivyo. Mbe amat mada hivyo. Mbe amat mada hivyo. Zimeshika vile landi ya mebisha na msupako kwa hao. Dura ni ambao unamwita hao anakam na mabesi. Ni ma twins kwao na dai mmoja wao na mwingine ako interested.